Raila wa Bwana akaja, uondoe uhai wangu, kwa maana mimi si mwema kuliko baba. Wote kama wewe unajiita Mkristo, ndugu, ukipiga hiyo picha na furahi, acha nikae kwa sababu si ndugu. Jambo la pili ni kuzeeka. Hakuna watu siku hizi kwambia wale wa Kristo wa huko jana kwamba kuna lazima tukiwa na shida tukuje pamoja, tuongee, tutatue matatizo yetu. Na hivyo ndivyo umeona sisi kama washauri wa rais tumemshauri na ameleta serikali ya kujumuisha watu wote. Ndio mnaona John Badi ameingia, Joho ameingia, Wandai ameingia, Oparanya hapa ameingia, na wale ambao walikuweko ili inji kuje pamoja, tuweze kutembea pamoja. Yetu tu ni kuomba, kwa sababu Waganda wote walikimbilia hapa, Kenya yote akimbilie inji ingine, kwa sababu viongozi wanasozana. Lazima tunasema, if it is me creating a problem, I'll give way so that we have peace. That is what our country should be. Urusi wana shida, hizo ndio inji kubwa kubwa. Nigeria ina shida yake. South Africa saa hizi hata stima hawana. Wana shida yao. Ya muhimu ni kwamba lazima tukiwa na shida tukuje pamoja, tuongee, tutatue matatizo yetu. Na hivyo ndivyo umeona sisi kama washauri wa rais tumemshauri na ameleta serikali ya kujumuisha watu wote. Ndio mnaona John Badi ameingia, Joho ameingia, Wandai ameingia, Oparanya hapa ameingia, na wale ambao walikuweko ili inji kuje pamoja, tuweze kutembea pamoja. Yetu tu ni kuomba, kwa sababu Waganda wote walikimbilia hapa, Kenya yote akimbilie inji ingine, kwa sababu viongozi wanasozana. Lazima tunasema, if it is me creating a problem, I'll give way so that we have peace. That is what our country should be. Inji imekuwa na changamoto, sivyo? Lazima iumbile kabisa kabisa. Hata siku ile ya tarehe 25 mwezi uliopita, ni Mungu tu alitusaidia. Nilikuwa kwa kiti, kazi inaendelea huko nje, nasikia kelele. Ikifika saa 8:30 tukapata maneno ya kwamba mambo si mazuri, hairisha kikao, mtoke. Mtu amevaa vitu ambaye haieleweki, amekaa kwa kiti ya speaker, anapiga kelele, baadaye anashikwa, anapatikana ako na visu, ako na acid kwa mfuko. Hizo ni vitu za kuumiza watu. Kwa hivyo ni Mungu alitusaidia, na inchi sasa inarudi pamoja. Mnaona siku ya Alhamisi walijaribu kusema wana maandamano, yote ikafail. Hakuna maandamano yaliendelea. Hakuna inji haina shida. Ukiangalia Marekani wana shida yao.